Lakini ile Mungu alisema hii mkono isijue hiki, akusema ufinye, alisema hii mkono isijue ile kine. Praise the name of the Lord. Kine imetoa, lakini akusema ukuje kuje. Najua unaonaga tukiwa na madiko na wazee, moja ni wa kuandika. That's why ulisikia wazee wanasaidia kuwe kama watoto. Moja ni wa kuandika, mwingine ni wa kukujua, mwingine ni wa kuhesabu. Praise the name of the Lord. Lakini kuna kanisa kama Satan ambayo haihesabiwi hapo, inakujiwa ile mahali ya kukujia pesa inaitwaje? G4H. Hazihesabiwi kanisani, zinaenda kuhesabiwa huku na zinarekodiwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Atawe Yesu. Madhani ya mosho. Changa ni sini. Obaki Yesu. Hallelujah. At the end of the day, in the name of Jesus, is what you have given that are distinctively that attracts a blessing in Jesus' mighty name. Exodus chapter number 36, verse 1 to 7, the Bible says, and Moses announced over the assembly of the children of Israel that the children of Israel may bring gifts in the mighty name of the Lord. The Bible says, in the name of Jesus, that they began to bring as they had decided in the mighty name of the Lord. And willingly, number 7 says, in the mighty name of the Lord, and did the workers that were building, they went back to